Yes, sir. Unaenda wapi? Naenda kwa duka. Na mbona unashindwa umetoka toka kuna nini? Siri mdosi wangu ana shida kinituma. Unajua ukitoka hapa tena mdosi wako lazima andike barua. Sisi umesema nimetoka ija mara mingi, si uko pipe. Andika ama utatoka. Na meja leo inakaa ni kama hutaki mchezo. We, ukiendelea kunikasisha utakula mwiko. Ebu jaribu duneza na mdazimu wewe. Na unaenda kununua nini? Shindo umenisumbua sumbua hapo na ingia unatoka, na ingia unatoka. Asante mheshimiwa, thanks. If at all, mfanyikazi wako alipotea, mpona huku report. Afisa, unajua watu hawaeleweki. Alamu za mkatu asubuhi ya change mind. Labda aliangukia place poa, greener pastures hivi. Na unajua biashara zake zingine? Jua sasa ile mimi nakuanga haso uwezi jua nini endelea kwa nyumba so leta hiyo simu. Ni mamblaina tu ananisumbua, hata labda ni wrong number. Leta hiyo simu. Ni wrong number, sasa. Sasa ni wrong. Sasa unyi ndio wrong number? Unyi? Unyi? Hii number iko kwa list? Ni kama. Hii number ima 8. Mbili za mwisho. Hii number naone iko kwa ubi. Hii 388 iko kwa list. Haya, ndugu. Tunakushuku. Nahusika na mobile money fraud. Tuleke, tuleke, tuleke. Simama. Simama bana. Pita bana, pita juu ya ina bana gasia. Kisha bana. Songa huko. Yes bwana, nakuja. Nimechelewa kidogo but nakuja. No, kwa hiyo document tuta change clauses 12 na 15B and then it will reflect your arrangement ulikuwa nayo. Sawa sawa. I'm on my way. Give me 15 minutes na kuwa hapa. Sawa. Okay. What a beautiful morning. Bwana, umekaa hapo unaniangalia aje kama sanamu? Kuja unifungulie hapa gate, nataka kutoka. Dhani ukivaa suti itaongeza thinking capacity, kumba hakuna kitu. Wachana na mambo ya suti, wacha kupayuka, nifungulie gate. Bwana nifungulie gate, nataka kutoka, nimechelewa. Bwana sielewi nini endelea hapa. Awelewi aje na wewe ndio kuapa kwa hii gate bwana. Na si nifungua tu hii kitu saa hii nikafunguka. Michereji wacha kunipima bwana. Brayo, jogo wa mtaa. Hapa naona mambo yako haiko sawa. Kwa sababu kweli, hii ni mistaken identity. Mimi story za kirote sijui ene. Haki, sijui. Brayo, hapa tuko na phone numbers, tuko na IMEI, tuko na location. Yani tuko na connection hizo zote. Ushasikia? Unajua hizo ni nini? Hizo ni ingredients. Tutazitumia kuku marinate vizuri. Tukimalizana na wewe, tutakutandaza kwa grill. Utaiva baba. Hana afisa.
Aki, kusama tu kweli, mmeni confuse. Kwa koti ya wa confusingi? Are you going to charter a chopper for me ndio nitoke hapa nikiburuka? Pole pole, ndo majaribu. Haro, Mr. Crotus? Haro, like you've said, you will not keep quiet. Mutapiga makirare, he brought mzima, me and my daughters, tuamuke. Do you have a daughter? Mr. Crotus, how many times have I told you? I moved on. Nina dere hapa? Uyu mtu tangu wapata hii uniform ni kama li anaona lipata jackpot. Ataki kufungulia watu geta na angalia tu watu hapa. Michelati? Ah, Mr. Crotus, you get new riza. Hisi ni ira rock mupia. Mulibadilisha lock ya gate? Mulikaa chini muka decide mubadilisha lock ya gate bila kuinvolve wala watu wanalipa nyumba. Kama mmekosa kazi ya kufanya tokeni hapa inje, muende mtafute kazi mfanye. Kama mamama tuko aijo, sipia pia huo bibi yako wako aijo. Bibi yangu wako na title, yes, mama. She is my wife. Pia ya ni mama, wa mama wakitua, atatoka. Wife. Pesa ilikuwa inatumwa kwa namba tatu. Moja ni ya Nkirote. Naona pia hapa namba ya wenyewe imetumika kwa hizi network. Na ime namba yako imetumika na sim card zingine kwa konwasi. Yaani wewe ni conman. Wewe ni mtu mjanja. Unaona hata tukuulizi maswali nyingi. Wewe sasa ni gone case. Ungekuwa ulishapigia lawyer wako kitambo, ukajua kunaendaje. Na tunajua huko peke yako. Na kuhakikishia hivi, tutawafagia nyinyi wote huko kwa street. Chaguo ni lako. Get up. Nafikia mimi must get out of this place. Michi! Sema! Ah, si ufungue gate! Ebu ngoja hii lock imeharibika! Lakini sasa nikitoka hapa si ilikuwa sawa! Nimekuambia ngoja hii lock imeharibika! Michi, wacha ujiga! Kama uko na haraka tumia bluetooth kuingia hapa ndani, wacha kunisumbua! Do you know how much you've cost me? Unajua umeniwasia time umenifanya nikakaa kama mtu mjinga? Mr. Crotus! What's happening? You're so dirty. Wacha kunishika na nyinyi ndio mlikolude hapa mfanye biashara mmefanya hapa. Hiyo mambo unakaa hapa umevaa uniform na kuna kitu unafanya. Mimi mambo za Mr. Crotus, I can't even be your secretary. Secretary wa nini? Wa cattle department. So, ni kweli mimi hata niko na faida gani kwako? Usiwai. Kati sio nyika nafikiria. Brayo, anafaa kujua sindo tuko na kooperati ya ujanja imtaa. Ndugu. Vipi? Kwa sana. Sasa, usiniambia ujasikia. Usijaribu kusema ujasikia. Jasikia nini? Sema kitu ingina kiu sema ujasikia. Jasikia nini? MC President Roshi featuring DJ Shiti. Jasikia hiyo. Ah! Kwa hulu sikia ngi radio? Radio na sikia, nini ni Buddha? Nasumbulia na nini? Ndiyo gospel ambayo ina trend saa hizi. Sijasikia. Ndiyo na trend saa hii, mindo mwenye na trend saa hii. Aiza Afrika kwangu. Ninza ina kusumbua ma nini Buddha? Ninza, nunua njugu, jibambe. Hii ni ya nini? Kula lunch Buddha. Na nywele chafu unajifanya hapa na viatu fake. Kwenda huko! Lakini leo ni nini mbaya shuali? Ni MC President Worship ndiye julikani ama ni nini? Yeah, hello. Mr. Musungi.
Ah, bwana ni kulikuwa na issue kidogo. My investor kutoka Malaysia walikuwa wanamalizia mkutano yao. They are flying out today, so I had to clear with them alafu ndio tupatane. Please bwana, understand tu. Hello. Sasa ona kitu umenifanyia bwana. Hii ni mambo gani? Kamisa kurota usikasirike sana. Hello. Bwana landlord. Hii ni kazi gani unatufanyia hapa bwana? No, huyu mtu mmeka hapa na wanafanya kazi ya upuzi hapa. Lock wamebadilisha, wajaambia mtu wamebadilisha lock. No, bwana hapana, mimi hiyo mambo sitataka. It's either you do your work ama tuta think otherwise. Hapana bwana, no, hiyo si mzuri. Better ifanyike haraka. Hapana, we can't accept that. Hola. Mimi amuta nichezea. Ana unakasirika gaje? Si nimekwambia pore. Na si nimekupa guza hata koti. Wewe na wasi tulikupatia pesa mzuri za kununulia rock mzuri. Ukamwa utakula zile zingine ununue rock baya hapa, si ndio?